Wewe unaanza kupewa kazi kama hapo kate umo, unaanza kusema ah hii kazi ni ngumu sana. Naomba uniongezee wiki. Umeshafanya kazi, umeshafikia kiasi gani tuone umefanya kazi gani? Kwa hiyo hii habari ya kuongezewa muda, forget about kuongezewa muda. Wote mimi ninachokihitaji kwa sasa, fanya kazi tuone kazi umefanyika kiasi gani, si ndio ndugu zangu? Na kila msingi ni hilo kwamba kwa sababu tuna muda mfupi umebaki na kiasi kikubwa cha kazi ndio bado kimebaki. Umepewa kazi toka mwaka jana mwezi wa 3. Na mpaka sasa tumeshakaa mwaka mzima. Sasa kwa sababu tumeshapitisha ule muda wa kufanya kazi, tunatakiwa sasa na wewe ufanye kazi hizi kwa jidii. Maana yake nini sasa? Kwa sababu tuna muda mfupi na kazi bado ni nyingi, wewe ni jukumu lako sasa wewe mkandarasi kuongeza manpower kwa maana ya watu na rasilimali vitu vingine, fedha na vitu vingine, ili hapa kwenye mradi sasa uwe na vibarua wengi na wafanyakazi wengi. Ikiwezekana kama una uwezo hata kuamulikia usiku akapiga taa hapa, kwa sababu tunaona hata kwa barabarani watu wanafanya kazi 24 hours sasa hivi. Taa zinawekwa hapa, watu wanafanya kazi. Kwa hiyo la msingi wewe kuweza kupanga mipango yako utakavyokuwa umeweka. Weka vibarua wengi, maliza kazi kwa muda mfupi, alafu uweze kuondoka site. Zimoa unakaa site for so long, ndio zaidi unapata hasara, is it engineer? Do you want to stay here for how many years now? Are you married in this area? Not. That's what are you here for? Yes, we want you, of course, you to stay here and in a very, very, very short time. Sindio? Sure. The more you stay here, the more money you spend. Not only that, even we are spending our... Not only that, you are missing it. Kitako malize kazi uondoke hapa engineer. You have plenty to do. Sindio bana? Nikweli. Mambo mengi unayo ya kufanya. Sasa kwa nini ukae hapa muda mrefu? Na ndio maana namwambia hapa engineer wako, huyu Ethiopia si Msudani, kwamba unapokaa hapa muda mrefu ndio naona unatumia kiasi kikubwa cha fedha. I have your part. Yani kama vile ninavyosema niko kwenye kabati langu mimi, pesa yako ninayo. Ni wewe kwa namna gani utanivutia mimi? Mimi kuvuta draw tunakupa pesa. Sasa hii pesa yangu sio ya mawazo. Pesa ipo. It is there, si ndio bana? Yani pesa haina mchoyo cha mawazo kama ndio tukaitafute sehemu tukauze ufuta ndio tutafute hiyo hela. No. Serikali ya mheshimiwa rais wetu bana, pesa ipo. Hatuwezi kukupa mradi wakati pesa hatuna. Mheshimiwa alishatoa pesa, alishanikabidhi. Ni mimi kukuletea kwako. Lakini mimi nailetaje, sikupi kama zawadi. Wewe kwa ndugu yangu. Mimi hapa naleta na kuja kagua kazi. Na ndio maana mimi nakuja site. Ndio maana nimekuambia tutembee njia nzima mpaka mwisho. Mimi sinachotaka nini kujiridhisha. Akija engineer pale Januari akiniambia bana I need to pay CJ Lema, naambia yes. Twende tukaangalie kazi. Nimeshakuja kazi nimejiridhisha. Lakini nao nimefika kazini nimeona this is 40% of yours. Na mimi sijakagua, na mimi nikija hapa na wataalamu wangu zaidi naweza kukuta hata it is below 30. Sasa cha msingi fanya kazi. Kazi ionekane. Uishe umalize.